So guys, my family, my twist, my best friends, my brothers and sisters, my parents, if you're watching this, just take a minute, just 1 minute, when the description, or click link ya matora chair. Just take a minute before you watch the whole video. Subscribe. Anataka tu watu 1,000 subscribe. As in, feel like jana. Mtaona vida. Mtaona vida. Just jivile atakuwe. But just take a minute. This video ingekuwa possible bila yeye. Support bro. Akona content genje. Content mbaya. So lakini, let's get into the video. Kausha subscribe. How are you, sir? Hey. Ati whiskey, sip, pongeza matipsi. Whiskey, risky, nikiwanga tipsi. Baby, shika chini, ukirombo sama hip. What's good, family? Welcome back to my channel. And I'm here with Legit Gangster Workshop. People, the new hairstyle, but yeah. Kijana be flossing nowadays, man. Hey. So we are pulling a prank on Okidi. Yuko hapa, tuna gangren up. Lazima tutoke ya maji. Lakini si serious. Like, kuna maboys wetu tumewaita wakamu. Tumusha wapatia script vituka hizo. Nuambia, itafika hapa, ulize hivi, na hivi, na hivi. So, na date kwa naka kijana tingizi ya kacha tukoka. Amata anezaanza kutugeuzi, ati sio mimi ni ule. Anakuanga mado. Unajua, tuoneka kijana kweli anakuanga gangster. So, kamera itakuwa imesetiwa ile base. Achiki hii dirisha iko kwa hii side. Sanga hii. Kidolenga kwa hapa. Hii ya kwanza, hii after wall. Itakuwa hapa na vile sezi zoom. Alafu itakuwa tumemedi tu hapa. Tuko tu stories yetu, tuna create content. Alafu boom! Ndio maboys! Nisaidie kindi. Hata kuja na ubaya ati yo. Kuja tu na uzuri. Alafu vitu tu zi explode. Kazi sasa ku maneno. Yeah, so make sure you like, comment, and subscribe, and share. Yeah. Weza kuwa active. Sawa. Kama baze, kama guash. Sindi. Sasa nade kupranko kiudi, ati nika kigang run up. Sindi. Tuka vivi, ati tuka... Hey bro. Sasa, nikigang run up vivi. Yeah. Ati nika kumhanda. Sasa tutakuwa mimi hapo legit na Okidi, tunaendelea tunafuata pattern na Okidi 12 na sahihi 1231 sana jasha kika. Sasa niko nafuata tupange vita. Sasa ni sita tutakuwa tushaenda alafu tutaenda ku flash kama. Sasa mtatembea hivi ni kama nakuja tu hiyo njia ya kwetu hiyo ndio. Lazima tuseme alafu tuseme mtuone. Mkuje tu mtugote tu. Hamna ubaya. Alafu sasa tuseme tuombe 10. Alafu tuseme wewe niombe 10. Mwingine hapa ama wewe ombe legit 10. Mwingine anze story za nilikuomba shout out tukaringa wewe bo uringa sijui jura jwa na watu. Alafu mwingine anze kama wewe anze ulikuwa dai collab. Alafu alafu unaniambia sijui atimtegea alafu mimi ndakuwa tunakurudishia kula ndakuwa na nili zangu alafu ombe 10 unyime 10 uanze tu my issues tu uanze my issues nika vurugu si moja vile tu handle alafu msibonde kama mtu anafanya kibare yenyewe ni vita kibare tembe haya msikue focus sana kwa Okidi focus iko kwetu na legit. Pata sambu ileka ni kuti na mbetesia timu adiwe bari adi mkideku mkula minda chukwa tu bari jimu vida bari siya tu bari ya kunipapasa ni bari ya kibunda nipata sasa producer amesema msiende hapo nikawa mnaenda kusmile smile nikuandana mmevunja mtuka hizo mkianza kusmile smile hapo mwaze mchezo
video itaaplodiwa, mnavuja maji hii video ifike milioni. Na vile naona mmevaa kama bombe, ataamini kweli? Na mmevaa kama bombe. Chazini. Hii mlo wako amka. Chazini. Kadogo umetambia vidani kiasi, lakini sawa, taitika. Si, la, asimleza kwa tu na ile accent, nika, weni ordinary, mtuka hizo. Lafu ujifanya tumebonda, mtuka hizo. Siko bie, msini angushe. Sawa. Nyoguo. Okay, first to left. Tupatani na. Walai jo. Hadi mimi nimeingizia lakini. Anafaa habari ya kibuda. Tukai hiyo. Mko isa, sindio? Mchukua hadi kani tenje yake mnaweza chukua. Alipata mkidai tenje yake mnaweza chukua mtukai hiyo. Ama hadi. Pita na kitu. Akibonda kumi, ai, paniko nini, akule bari. Bora tu, mtafute tu vile mtaleta, focus isikuwe pake sana. Kweni? Yeah. Unapigia. Bianca Okidi. Walienda hadi huko masaa 6 hadi 1. Saa 6 si ndio mneti narudi na refresh waoni. Wana hakuwa. Na vile shaka kila wewe ma remote. Shokila. Shokila. Yonzion sauti yako yako. Ayo unatima. Unacheki vida yenyewe. Msana sema Natasha, Natasha. Natasha. Eh. Oh, yeye mimi Natasha ni usiki. Sasa yake kashakia. Mimi nikaenda in shot nikaedit kakadi hadi hapo sauti wakicheka. Alafu nikaeka nini? Shakila. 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 Unasiera fanya who knows me best. Si producer amesema hivi. Mashaba imafuta hivi. Oh, fala wewe. Imba kama futa. Mjamaa bana. Unapita hadi na hiyo. Eh? Unapita hadi na hiyo. Wewe mafuta yangu nini? Ah. Eh bro, cheza chini. Hii nyingine hadi unajua ni hadi mimi nashukudia kitu. Gani hiyo? Hiyo nyingine si ndio ulichukua? Chukua. Ni mabjana mmenzo. Alam kujifuji kujifuji. Sawa. Kazi tu ni kuniibi hapa mafuta. Mafuta. Mapunkiwini. Tembea tu. Mandizi. Samna dunia. Mbele ni nukote kwa vida. Unikata kulabu. Aki? Unikata kulabu. Sami unikata kulabu. Ikiza na, unajua. Nampiganga mention na hizi dimension. Si, ukidi dimension kifanya ni ule. Ina... Ikie, nili kuambia kolabo tuta. Haa, teki nili mshu, katile kolabo. Hapuna lipiga scene. Siku kupiga scene. Uli lipiga scene. Rada. Uli lipiga scene, kutoku pate dona kuwana sikizi, Hei, kuna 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 kuna. Si, uli kwa kwa channel ya. Hei, ushe kujadi kwa channel ya. Yesi, tulikuja na msumbu. Sindiyo, sinika uka niambia kulabu rada, nika mbecha, uka mna. Uka nipiga si. Nika kwa wini kwa mbuka mna vida idea, una niambia dia tia di mini saa. Una hindu unafatitua idea. Saa, aje. Sikuwe mblaina. Hindu unafanya channel ya. Amo eni mblaina. Isi mblaina. Weni nambu. Kide tu video unasema. Kuna, uki gana ni nambu. Ndito vida unasema. Tulipata dos kitu unaringa, sindiyo? Mbe pesa hivyo. Sibu wadi shukcha hivyo. Mwaki yako kala ndada sari. Mwani sari. Ndito vida unasema. Ndito vida unasema.
Matorachi.
follow manze. So thank you guys for watching.